Wakati unabaki nyumbani na huyu mtoto wako newborn, mawazo gani inakuja kwa akili yako? Nasikia huzuni juu nikikumbuka kasa sijui babake ni nani, lakini saa hii vile alinishika cha nguvu akanitumia vile alinitumia. Nasikia tu kana hata naweza jua mimi mwenyewe ni waondokea ama ni. Imagine looking at your innocent newborn son's face, but instead of feeling joy, you feel pain and anger because of the situation that led to the birth of this child. Well, this is a story of a young lady called Wanjiku, who called us to listen to her heartbreaking story of what led to the birth of her son. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Karibu sana kwenye show. Tueleze unaitwa nani na unatoka wapi? Asante sana. Kwa majina naitwa Jaspin Wanjiku Kimani, mzaliwa wa hapa Naivasha. Nimezaliwa na wazazi wangu wawili, nikalelewa, nikasomea tu bado hapa Naivasha hadi nikasomea hapa Naivasha kutoka nursery hadi darasa la 8. Kufikia hapo masomo ikafika mwisho. Mko wangapi kwenu? Tumezaliwa tukiwa 5. Mimi ndiye nalea wale watoto wengine juu baba aliaga, mama alituacha na aliniachia watoto na kaenda. Wote wananiangalia juu. Na saizi uliposema kwamba umefika darasa la 8 ukaachia hapo, kulienda vipi? Nilikuwa nategemea mama ndiye alikuwa ananisomesha na alikuwa anafanya kazi za vibarua. Nilifanya darasa la 8 akaniambia juu hana uwezo, singeweza kuendelea na masomo yangu. Nikae naye kwa nyumba nimsaidie. Ulikuwa ukifanya kazi gani kule nyumbani? Nilikuwa namsaidia tu kazi za kawaida, kufulia wenzangu na kufanya kazi zingine, kumsaidia kama ni kupika hivi ama kuchota maji hivyo. Ndio nilikuwa namsaidia. Okay. Uliendelea hivyo kwa muda gani before uolewe? Nilikaa hivyo vile tulifanya darasa la 8, nilimsaidia kiasi. Alafu kama miezi 2 hivi ama 3 ndio kukakuja mama jirani akamuuliza kama anaweza kubali niende nifanye kazi ya nyumba, na yeye akasema ako sawa, naweza enda ndio tusaidiane. Nikaenda nikamsaidia, ndio nikaenda kazi kuandikwa kuajiliwa kazi ya nyumba, nikafanya miezi kidogo, nikapatana na kijana alikuwa ameajiliwa pia huko akiwa shaba boy. Na akanioa. Huko mali ulikuwa ukifanya kazi? Huyo kijana unaweza sema alikuwa mtu aina gani? Watu wake walikuwa wakikutreat vipi? Okay, huyo kijana yeye alikuwa sawa, lakini familia yake haikuwa sawa juu hawakuwa wananitreat vizuri. Walikuwa watu wa kunitesa kila wakati. Mzee akienda kazi, mamake ananiletea manguo zake zote. Ati mimi ndiye nitamfuria ama nikujia kwa nyumba yetu, ananipeleka kwake niende nifanye kazi zote zenye hakuwa anafanya kazi yeye. Nikani kwa shamba ananituma lazima tulime na yeye. Kila kitu ananiforce kufanya kazi kwake kwa nyumba. Lakini mzee akiwa hakuwahi fanya hiyo mambo. Alikuwa tu ananitreat vizuri mzee akiwa, lakini mzee akitoka kibarua ya mbali lazima nipitie mambo magumu. Ulikuwa ukimwambia mzee wako yale ambayo yanatendeka kama hayuko? Sikuwahi mwambia juu nilikuwa natishiwa na mama yake. Ananiambia ukijaribu kuambia mzee haya maneno tutakuua ama tukupitishie mambo mabaya, kwa hivyo heri unyamazie. Ndio alikuwa ananiambia. Sasa nikawa sikuwahi muelezea chochote, nilikuwa nanyamaza tu. Okay. Na kwa hii ndoa mlipata watoto wangapi? Kwa hii ndoa tulipata watoto 3. Na akiaga akaniacha na mimba, lakini wazazi wake walinichapa sana hadi ile mimba ikatoka. Hebu nieleze ilikuwa vipi akapoteza uhai wake? Mzee alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Vile alikuwa anafanya kazi, siku moja akaamka tu vizuri asubuhi, nikamtayarisha kawaida, akatoka akaenda kazini. Masaa saa 7 tukaongea na yeye vizuri, lakini masaa ya jioni ndio niliona wazazi na dada zake wametoka nyumbani, hawakuniambia chochote mimi. Wakaenda jioni yake ndio walikuja wakaniambia nimeua mtoto wao.
Nikawauliza hao, nimeua mtoto wenyu kivipi? Wakaniambia mzee ameaga na ameangukiwa na mawe. Yaani ameangukiwa nyumba kwenye alikuwa anajenga, kuna mtu amepanda juu akatingiza mawe na haikuwa imekauka, ikamwangukia kichwa na akagongwa huku vibaya kwa bavu, akaumia sana. Na vile wamempeleka hospitali alikuwa amesha bleed sana na ilikuwa internal. Sasa amepasi hivyo na mimi nimemuua juu kama singekuwa huko hangekuwa ameenda kutafuta, angekuwa kwa nyumba na mimi ndio nimemuua juu ameenda kunitafutia na kutafutia watoto. Sasa wakasema mimi ndio nimeua mtoto wao. Yeah. Hapo ndio walianza kukuchapa? Hawakuanza kunichapia hapo. Vile tulimzika, mazishi litayarishwa tu kawaida, wakafanya kila shughuli vizuri na nikakaa miezi chache vizuri kukakaa, ndio wakaanza ile saa vita, wakaanza kunichapa. Akakuja akanitoa kwa nyumba akiwa na hasira sana. Mother-in-law wakiwa na sisters-in-law. Vile walikuja wakanitoa kwa nyumba wakiwa wote na hasira, wakanichapa vibaya sana juu walichukua manguo zangu na watoto wakanitupia nje, na ilikuwa masaa ya jioni. Wakanitupa nje, wakaniambia nijue kwenye nitaenda kuishi mtoto wao juu kwa saa mwenye alikuwa anafanya niishi huko ametoka yuko. Na nini naweza kuwa nafanya kwa ile nyumba. Mimi ndio nikatoka nje, wakanichapa. Nikajaribu kuuliza mama, kuna shida gani unanichapa? Ungeacha hata tutoke kesho ndio tujue ni aje. Nikamuuliza unaona hali yangu nilivyo, ungeniacha tu nikae? Akaniambia huko hakuna nafasi yako, siku zako za kuishi huku zimeisha. Unaweza toka na uende kwenye ulikuwa umetoka, huku umefukuzwa, uko na wazazi na unaweza enda kuishi na mamako, hajakufa kwa uhai. Hata watoto endeni mkalee. Nikamwambia ni sawa tu, lakini walinichapa juu nilifika mahali nikabreed. Nikaanza kubreed, ile mimba ikatoka, mkono ikavunjika pia. Juu walinichapa sana, hii mkono ikavunjika. Siku anawezana kufanya chochote, ikabidi niende na watoto tukalala kwa kibanda. Asubuhi yake nikaamkia nikaenda soko. Vile nilienda soko, wamama nikawaambia shida yangu vile naona, wakachangana wakanipeleka hosi nikatengenezwa. Wakakaa na watoto nikatengenezwa, nikaosha hosi, kila kitu ikafanywa hosi. Alafu ndio wakanipea fare kutoka huko hadi kuja huko Naivasha. Kwa mama yako? Nikakuja kwa mamangu. Na mamangu wako na simu, singemueleza kila kitu, alistuka vile aliniona. Juu tulifika tukua wachafu sana na nimevunjika mkono. Nikamueleza shida zenye nimepata. Sasa ndio akatuchukua na watoto. Maisha ilikuwa vipi pale ukiishi na mamako? Kulikuwa na changamoto gani? Changamoto vile nilikuja hapa kwa mama ilikuwa tu hakuna chakula ipatikani vizuri, kuna shida za aina zote. Chakula hakuna, tunalala sometimes njaa hivyo. Hakuna tukipata ni sawa, ikikosekana ni sawa. Tunalala tu. Hadi vile ilifika mahali yeye alikuwa anatoka anaenda kutafuta vibarua. Anakuja, anatafuta vibarua, anakuja ama anaenda analala hata wiki, ndio alafu ananileta, anakuja na chakula. Yeah. Na kila wakati akikuja at least maisha inabadilika kidogo. Yeah. Juu akikuja atakuja na chakula na pesa zitatusimamia. Na ataweza na hata kulipa nyumba. Alikuwa akiwaambia vipi wakati changamoto zimekuwa nyingi zaidi? Alikuwa tu ananiambia juu mimi ndiye mkubwa, ananiambia yeye kwenye maisha imefika mwisho. Anaweza toka tu na aende aniachie watoto, hata mimi ning'ang'ane na watoto. Juu maisha imekuwa ngumu na kazi sahi haipatikani, vibarua ze kwenye naenda zinakosekana sana. Nafikiria tu ni mzaha na nielezea, akinielezea ataenda aniwachie wale watoto nikae na wao. Nakaa tu hivyo, namwambia hakuna mahali anaweza enda, hawezi acha watoto. Ananiambia tutaona tu siku moja, maisha ikiendelea kukua hivi inakuwa ngumu, ataenda na ataniwacha. Sadi kafika mahali aliendaga na hajairudi. Aliamka tu hivi akachukua vitu zake ama aliacha nguo zake?
aliacha manguo zake juu mimi nilitoka kazi. Vile nilikuwa natoka naenda kibarua asubuhi hiyo ya Sirio, narudi jioni kitu saa 2 hapo. Tunakuja tunasaidiana na yeye, labda amepata na yeye kibarua Kenya amepata na yeye nimepata, tuna combine. Sasa mimi vile nilitokea kazi nikapata watoto peke yao. Nikawauliza shosho ako wapi? Wakaniambia sisi shosho alituacha kwa mama fulani na kutuambia kwenye ameenda. Nikaenda nikauliza huyo mama alikwambia kwenye ameenda? Akaniambia la, mimi aliniambia anakuja nimwangalilie watoto dakika chache akuje. Nikamwambia ni sawa. Mimi juu nilikuwa najua alikuwa anaenda anakaa hadi wiki ama mwezi kabla hajakuja. Nikasema nitamngojea tu akuje. Sasa ndio nikakaa na muogojea, hakukuja. Wiki ikaisha, mwezi ikaisha. Sasa tuko miaka 2 hajarudi. Wow. Na uko na watoto sisters zako na brother zako wote 4? Niko na watoto wako 3. Niko na watoto wangu 3. Sasa hiyo niko na watoto wangu 3 na niko na sasa hao wake 4 plus na mimi. Okay. Sisi wote sasa mimi wote wameachiwa, wanitegemea nilipe shule, nilipe nyumba na wakule, na kazi yenye naenda nalipo pesa kidogo. Maisha ikakuwa vipi hapo? Sasa maisha ikawa ngumu na ikawa ngumu zaidi. Juu sasa pesa yenye napata nashindwa ni kukula tutakula ama ni nyumba nitalipa. Na hao watoto wanaitishwa vitu shule. Kila kitu inahitaji pesa. Nikaona sina uwezo. Ikabidi ndio nikafungiwa nyumba, nikafukuzwa na watoto tukaenda kuishi kwa kibanda. Wakakuwa wanatoka kwa kibanda wanaenda shule. Ikafika mahali wakasimama kwanza shule juu ya ukosefu wa pesa, chakula ndio hii inaenda inakosekana. Hakuna, sasa ikabidi tu pesa ikipatikana tunapika uji, wanakunywa na tunaendelea. Hapo tu kwa kibanda? Tunapikia tu hapo kwa kibanda, tunatafuta tukuni, tunapika. Juu sasa mwenye alikuwa ameniajili hapo ya kunini Sirio, alitoka na akaenda akasema huku kazi iko chini sana, hangeweza kuishi hapa. Aende akatafuta mahali biashara itainuka. Sasa nikaachwa sina kazi, sina nini. Ikabidi sana nitafuta vibarua, nikipata ya kufua hiyo ndio nitafanya. Nyenye tu napata ndio nafanya. Ndio watoto angalau wapate kitu. Ikikosekana wanakaa hivi. Ikipatikana ni sawa. So ukiishi kwa kibanda uweze kulinda vipi pale? Tukaishi kwa kibanda hiyo 2022 yote. Ikikuja kuisha Disemba, mimi hapo niko kwa kuja mtu usiku kaa tumelala. Mtu akaniambia nataka kufanya kitu na mimi. Nikamuuliza jambo gani hili lenye uwezi eleza? Akaniambia nataka mwili yangu. Nikamwambia haiwezekani. Nikamwambia nitapiga nduru. Akaniambia piga nduru, lakini ujue mimi kenye nataka lazima nipate. Nikajaribu kutoroka, akaniambia hata ukitoka hapa uende mbio, nitaua watoto wako na utabaki bila watoto. Kwa hivyo hili ukubali kila kitu yenye nataka, ama watoto wakufe ama wewe. Naweza kuua, na nikikuua watoto watabaki wakihangaika, ama nikuulie watoto ubaki ukihangaika peke yako. Nikajaribu kumpembeleza, sikuwa najua ni nani juu kulikuwa usiku na hakuna stima, hakuna chochote, ni kuagiza. Akaniambia lazima. Sasa hapo ndipo alinishika, akanifunga mdomo na akaniangusha chini mbele ya watoto. Akanishikia hapo. Sasa sikuwa na uwezo, sikuwa na pesa ati ningeweza kwenda hospitali. Ikabidi nikae hivyo. Sasa vile nilimaliza mwezi nikakosa period zangu. Nikaona kuna shida. Sikuenda hospitali juu nilijua tu niko na mimba. Nikakaa nikafika vile mimba ilifika miezi 5. Ndio nilienda hosi na nikapimwa kila kitu, kukaenda vile kulienda. Nikaambiwa niko na mimba, kila kitu, mambo mingi. Na hapo nikashika una depression. Stress zinanishika, kichwa ikifika mahali inaniuma.
nashindwa nifanye nini, na mimi tu ndio niko na watoto, mimi ndio wanaangalia juu hakuna mtu mwingine. Sina la kufanya, mimi iko kwa mwili. Nasikia tu, nikiangalia naona kama naweza waacha nitoroke hata mimi niende, lakini nashindwa. Watoto ni wadogo, hawana mtu wa kuangalia, hawana mtu wa kuwatafutia chakula. Mimi ndiye tu niko na wao. Nikaona hata nikijiua nijitoe uhai, siwezi wasaidia, watabaki wakiteseka. Nikitoka niende, watabaki wakiteseka. Mimi ndiye baba na ndiye mama. Nyumba ndio hiyo hatuna kwenye tunaishi. Bado mlikuwa mnakaa kwa kibanda? Tuko kwa kibanda. Na mawazo ikanijaa kwa akili, nashindwa nitafanya nini. Hakuna mtu mwenye mama hakuwa nionyesha watu wao hata mmoja. Baba hakuwa na watu wao, alikuwa amezaliwa peke yake kwao, na shosho alikuwa amekufa kitambo. Sasa hakuna kwenye tunaweza enda, hakuna mtu mwenye tunaweza angalia juu. Sasa nikaona tu heri niteseke na watoto, niwalee hadi kwenye nitafikia tu. So ukabeba hii mimba, ulikuwa una support waje kupata chakula ama ulikuwa kufanya kazi? Nilikuwa nikipata kibarua ni sawa, nikikosa ikafika mahali nikashindwa kufanya kazi juu mwili ilianza kuuma. Mgongo inauma yote, backbone inashikanisha na kichwa, siwezi fanya kazi ya kuinama. Ndio nikaenda hosi, wakaniambia sifai kufanya kazi yoyote. Sasa mimi ndiye niko na watoto, nashindwa nisipofanya kazi watakula nini? Kafika sana mahali kuna hii matunda inaitwa kai, hapo iko hapa kwa hizi fence. Hiyo ikafika mahali sasa, ikafika ndimani ndio ninawapea ikiwa kaa chakula yao. Naenda na tafuta yenye imeiva, nachimbua chini, naifunika na mchanga. Ikifika jioni hiyo ukali itakuwa imeisha. Na sawa nakula hiyo, tukipokaa kuna uji tunakunywa uji, tunalala, tunaamkia hii siku ingine. Mpaka ukapata mtoto. Sadi nikakuja hadi vile nilijifungua. Ikafika mahali sasa hadi hiyo matunda imenilemea. Kila kitu, hakuna kitu nawezana kufanya, chakula imekosekana. Hadi kafika mahali sasa uchungu ya mtoto ikanishika, nikaenda hospitalini. Nani alikulipia pesa kule hospitali kupata mtoto? Sijui nani alilipa, niliwaeleza shida zangu, lakini sijui nani mwenye kulipa alilipa hiyo deni. Juu niliambiwa sasa niko free naweza enda. Juu niliwaambia wanipee linda mama, wakaniambia siwezi chukua linda mama, na wakisoma jini ikiwekwa kwa kompyuta inasoma nilikuwa na NHIF, lakini NHIF haikuwa active. Sasa ingenisaidia. Okay. But kuna msamaria mwema tu alikusupport? Sikujua ni nani, lakini niliona juu kuna daktari, nilieleza shida zangu zote. Na nikisoma karatasi ya hosi nasema imelipwa 6,000. Okay. Yeah. So hii ilikuwa last week kutoka hosi? Yeah, ilikuwa last week. Juu hiyo wiki nilienda hosi on Tuesday. Okay. Nikaacha watoto. Kuna mama jirani aliwachukua, ni alikuwa anawasaidia. Sasa mimi nilikuwa tu hosi hadi ikafika hiyo siku ya kujifungua. Yeah. No, hapa ulihamia lini? Nilihamia kabla sijajifungua. Hapa kuna mama alikuja, nikamwelezea mimi naelekea kujifungua na sina mahali kwa kuishi, niko na shida zaidi. Akaniambia juu mimi natoka naenda, naweza kuachia hii nyumba yangu, najua nimelipa hii mwezi, unaweza kaa. Ikifika next month ujipange, ujue vile utalipa nyumba yako. Juu mimi kuenda naenda nyumbani. Akamwambia ni sawa, akaniachia na mattress yake na blanketi, akaenda. Juu siku tulikuwa tunalalia magunia, tunatandika magunia kwa kibanda, tunajifunika leso, tunalala. Hata saa hapa nakaa na wasichana, vijana wamechukuliwa na huyo mama hapa, ni anaishi na wao, wanalala kwake. Juu hatuwezi toshea. Nyumba ni kidogo na mattress ni moja tu. Na kwa sasa niko na mtoto, sasa hatuwezi finyana juu ya mtoto. Mtoto saizi yako na siku ngapi? Mtoto nilijifungua tarehe 20,
Sasa kuna siku 4. Kuna siku 4. Yeah. Umekuwa ukipata chakula wapi? Umekuwa ukisurvive aje hizo siku 4 ukiwa na mtoto mdogo hivi? Na kwamba hufanyi kazi. Kwa sasa naumia sana, nijaju hata sasa sijapata chochote, sijakula. Huyo mama akienda apate ananiletea, akikosa inabidi tu nikae tu na njaa zangu, na mtoto ananyonya juu, hata mtoto anashinda akilia juu matiti haina maziwa na anahitaji kunyonya. Sasa akinyonya sikia hakuna kitu anatoa, analala akilia na anashinda akilia. Sasa hawa watoto wengine wale mamako alikuachia na wale wako wakubwa wako wapi? Sasa wako shuleni. Nilienda kabla sijajifungua, nilienda shuleni nikaongea na mwalimu mkuu, nikamwambia awape exam wafanye, wakati nitapata nguvu nitalipa hiyo pesa yote ndio wafanye exam juu ni darasa ingine wanalipa. Okay. Juu kuna huyu mkubwa mwenye wa miaka 15 anaenda darasa la 6. Sasa ndio nilikuwa nataka afanye mtihani ndio awezane kuruka, asibaki hapo na miaka yake ni mingi. Juu kwa miaka 15. Okay. Sawa, nataka tu aendelee. Mimi nataka aendelee juu alikuwa amefika mahali hadi ananiambia sasa kwenye imefika ataendelea kukaa kama chokora juu hasomi na si mtafuti pesa aende shuleni. Ndio ilibidi nikaenda nikaongea na mwalimu mkuu akubalishe wakae shule. Yeah, na akawakubali wote sasa wanaendelea shule. Yeah, lakini deni ni mingi shule juu hiyo last year sikulipa na zisia sijawalipia. Kwa jumla ziko ngapi saizi pesa zenye unao shule saizi? Kila mtoto wanaitisha kwa mwaka 2,000 kila mtoto, na wenye wanalipiwa 2,000 ni watoto 4, hao ndio wanalipiwa 2,000. Sasa hiyo ni 8,000 ya last year na za this year 8,000. Hiyo ni 16. Na sasa kuna huyu kijana alikuwa nursery, yeye nilikuwa nalipia 25 per month kila term, ndio ilikuwa inafaa ilipwe na ijalipwa. Na sasa anafaa aende grade 1 Januari na sioni kama ataenda kama kuna situation itachange. Sioni kama ataenda juu sijamlipia hiyo pesa, na mwalimu alikuwa amesema nilipe ndio mtoto afanye interview ya kwenda class 1. Sasa mimi nilibidi niwapembeleze, lakini sijui, lakini na hope tu Mungu atafanya mambo na mtoto aingie darasa la kwanza. Okay. Yeah. Sasa unabaki tu nyumbani na hao wawili na huyu newborn? Yes, nabaki nyumbani na watoto 3, huyu newborn na wao wengine 2. Hata ingawa kuna mmoja amechelewa kwenda shule na alikuwa anafaa akuwa ameingia saa hii. Lakini Januari nitampeleka. Mungu akinijalia. Naomba tu wote wasome, waache kunilaumu juu wananilaumu, wanaona kama mimi ndiye nafanya wasisome. Okay. Yeah. Nielezee wakati unabaki nyumbani na huyu mtoto wako newborn, mawazo gani inakuja kwa akili yako? Unasikianga vipi? Okay. Kwa huyu mtoto mdogo nasikia huzuni juu nikikumbuka kasa sijui babake ni nani, sijui mahali yuko. Mimi nateseka na mtoto, na ningekaa tu na watoto wangu hata labda ningekuwa nimewasongesha mbele kiasi, lakini sasa hivi vile alinishika cha nguvu akanitumia vile alinitumia na akaniwacha. Sasa nafika tu mahali nasikia niko na stress, naona mtoto yani ananiweka mawazo mbaya, nasikia tu kana hata naweza jua mimi mwenyewe niwaondokea ama nifanye tu kitu ndio hii mawazo iniishe, na kuna wakati inaniisha juu nikikaa saa hii nakaa naangalia mtoto wako hapa ananiangalia juu, sina uwezo, sina chochote, mimi ndiye tu. Lakini babake kwenye hakujui kani raha anakula ujui, na alikuachia mashida kwa maisha yako, mashida yenye haitawahi isha. Utakuwa tu unapitia, unayaona kila siku. Kila wakati unakaa unaangalia mtoto, unaona ni kama haufai kwa hii dunia, ni kama Mungu alikuchukia ndio maana umepata hii maneno yote. Uko na message gani kwa mamako akipatana na hii historia yako? Mimi ningemwambia tu kwenye yako bado tunampenda, akuje tu anisaidie kulea watoto juu maisha imekuwa ngumu na watoto kila mtu anamhitaji.
Hata kama hana uwezo akuje tu, tutasaidiana tu vile tulikuwa tunasaidianaga watoto wakue. Akuje tu nyumbani, tunamhitaji sana. Saizi Shiko, unajua kuna mahitaji mingi sana ungependa Wakenya ambao wanaangalia historia wa kusaidia nayo, na hii ndio time unawaambia kila kitu ambayo ungependa kuona ikibadilika katika maisha yako na maisha ya watoto wako na maisha ya watoto ambao mamako alikuachia, ndugu zako na dada zako. Hebu tuambie ungetaka usaidizi wa aina gani? Mimi ningeomba Mkenya yoyote, hata wenye wako nchi za nje wataona hii story yangu, wakubali tu wanisaidie angalau watoto wasome. Niache naweza pata mtu mwenye naweza ni guide kimawazo. Juzi nikitoka hosi nilitoka pressure ikiwa mbaya. Nikiweza pata mtu akuni guide na mtu mwenye ataniongelesha tu hii kitu niishe kwa akili, naweza furahia. Watoto wasome na angalau hata tupate nyumba kwenye tutaishi na watoto vizuri. Juu sahi kukula ni shida. Watoto sahi walienda shule wakiwa njaa, hawakupata chakula na lazima wangeenda juu wananiambia ni mtihani wanafanya. Sasa ikabidi waende tu hivyo wakiwa njaa, wakitokea jioni hakuna chakula watapata. Juu siwezani, ndio niko na upendo naweza enda kuwatafutia, lakini hakuna mahali naweza enda juu sina nguvu, mwili nauma kuuma. Kuna dawa natumia za kuniweka nguvu na sasa nitazikunywa kasi sijakula chochote. Kuna dawa nilipewa za kuweka mifupa nguvu. Sasa inabidi tu nikae hivyo. Sasa wakuja tu wakitokea shule. Sasa mimi ningeomba tu mtu yeyote ataniona anisaidie tu, ningeomba usaidizi wa aina yoyote. Hakuna usaidizi nimekataa. Okay. Yeah. Na mtu atakupata vipi? Unaweza wasiliana nawe kupitia kwa namba gani ya simu? Niko na nambari ya simu ni 0716 42 43 46. Italeta jina gani? Jina italeta Josephine Kimani. Josephine Wanjiku Kimani. Kimani. Oh. Yeah. Josephine Wanjiku Kimani. Okay. Ndio italeta. Yeah. Pole sana Josephine kwa yale ambayo umepitia, na nitakutafutia counseling, atakusaidia. Counseling psychologist atakusaidia kimawazo tu ili usikuwe na stress. Atakusaidia ku accept situation. She will walk with you that journey. Na tuko na watu wakarimu sana kule nje ambao wamejitolea na hawatalipisha chochote. Watatembea na wewe hii safari kimawazo hadi usikie uko sawa, hautakuwa na mafikira mengi. Alafu as tuko family, you know how we do when we hear such stories that are heartbreaking of a young girl who's trying to make her ends meet, but life has just become too difficult for her. She doesn't have anyone to look up to. And so every time we come back to you to ask you to support such needy cases, we believe that you will stand in the gap and support this lady and help her raise these 8 children who are looking up to her. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it to go.